in the mighty name of Jesus. Thank people to pray. Hata wewe uliopewa siku moja. Hata wewe siku moja uliopewa. Funga macho yako. Mshukuru Mungu kwa sababu yeye pia anayokoa. Thank you Lord Jesus. You are the one that offers salvation. Na bado tunaamini kama mwaka uishe, utaokoa na kukomboa wengine. Katika jina la Yesu Kristo. To the Lord we give you glory and honor. How awesome are you, O God? How loving are you, O King of Glory? We honor you, O King of Glory. You honor, oh, thank you, King of Glory. Thank you, Lord of Lord. Thank you, Jehovah Jireh. Tutalitia jina lako, jina ambalo linaokoa. Tutalitia jina lako, jina ambalo linakomboa. Yes, your name is mighty. In our name. Eu não sei se você está aqui.